Wafugaji wa nguruwe wametakiwa kuhakikisha kuwa mabanda ya kufugia nguruwe yanakuwa bora na yenye milango ambayo itamwezesha mtu anayewahudumia kuingia na kutoka kwa urahisi bila kupata madhara yoyote. Farida Mkongwe anatupatia taarifa hii kwa undani zaidi. Wito huo umetolewa na afisa kilimo katika kitivo cha tiba ya wanyama kilichopo Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA, Bibi Enesa Mlai, wakati akizungumza na SUA TV kuhusu ujenzi wa mabanda ya nguruwe. Bibi Mlai amesema kuwa baada ya kuwatembelea wafugaji wa nguruwe katika maeneo ya Misongeni, Bigwa, Kilakala, Kihonda na Mkundi, wamegundua kuwa wafugaji wengi hawaweki milango kwenye mabanda kutokana na kuhofia wizi pamoja na nguruwe kuharibu milango hiyo, hali inayomlazimu mfugaji kupanda juu ya banda na kuruka pindi anapohitaji kutoa huduma. Amesema kiafya hali hiyo haikubaliki kwa kuwa suala la kufanya usafi linakuwa ni gumu. Pia pindi inapotokea dharura inakuwa vigumu kuwaokoa nguruwe hao. Amezitaja athari nyingine za kutoweka milango kwenye mabanda ya nguruwe kuwa ni kuhatarisha afya ya mfugaji kwa kuwa anaweza kuumia wakati anapanda juu na kuruka chini wakati anaingia ndani ya banda hilo. Kile ambacho napenda kusisitiza wafugaji, mabanda bora. Banda bora ambalo unaweza kujenga kwa matofali ya simenti au mabanzi, lakini banda tunaomba wafugaji wa Morogoro kuwe na milango ya kuingia na kutoka, ili kwamba mtaalamu anapokuja anaweza kumhudumia mnyama ndani ya banda au akamtoa nje kirahisi. Na hata kama kuna dharura yoyote ya mnyama, basi ni rahisi kuingia na kumtoa haraka kuliko mabanda mengi ambayo tumeyatembelea hapa Morogoro na wanafunzi wetu hayana milango. Unafanya kurukia na kutokea huko. Anayehudumia anaweza kaumia na mnyama mwenyewe anaweza kaumia na hata jinsi ya kumhudumia inakuwa ni shida. Tunawaomba. Na banda likiwa zuri kama la simenti, matofali ya simenti, hata matofali ya kuchoma afu likawekwa vizuri plaster, ni rahisi kusafisha wakati wa magonjwa. Dawa inaingia vizuri, unasafisha vizuri. Hilo ndo tunawaomba.